Okay, leo nitakufundisha jinsi ya kuandaa ice cream au koni mwenyewe ukiwa nyumbani. Unatakiwa uwe na maziwa nusu lita, uwe na cocoa powder, uwe na blue band, uwe na maziwa ya unga, uwe na sukari na uwe na unga wa ngano. Karibu. Nitakuelekeza jinsi ya kufanya kila kitu. Karibu sana. Kisha unakoroga kabla ya kuwasha jiko.